كيلة وبركان النجاة يقولون الحسين الشريف ثماني عجن فانو لو رزيرين جيمي هونوني جيما زنامنو أشيو شوجي يا دهوني تورونا ميزينو يونا شيو نايجي ساو الحسيني باناو نايسي فولاو الحسيني ننجا تيري تساو ساو ايوا هونا واناري وانساو Sharifuri manze mwana wange mila Najati bura ima mze yunuru zawala Jema zao narize neze mabana rehala Waja urenda warichibize wafune wawala Yona sheo ngaiji sao Arusiri bala unga isi furao Aruseni na najati ritsamo sao Suzi wa baba wanzana Zendazi zao zifaizi Aulozo wana Sharifu na Ibrahima walezi Ujua amana Waja utanganya wakazi Otavuso wana Yona sheo ngaiji sao Arusi rebara ngaisi fulao Aruseni na najatiri tsamo sao Uma wasendia mbilai mzazi atiria Ubahari jazi mshirehi ozi shangiria Ne wambevoni mjana kheri azi umbelea Na ihareshe ya notarehi ilo na tomaya Yona sheo unga iji sao Arusi ribara unga isi furao Arusini na najatiri tsamo sao Ewa wuna wanari wanzao Ya ushinga ila mbuwa ini yoja za zizima Fami mwini toaibu yotoe idamu ya ubama Bahasani enza wenye sheo na ishima Najati na Al-Husaini nyanzo wana wadaima Yona sheo unga iji sao Arusi ribara unga isi furao Al-Husaini na Najati ritsamo sao Ewa buna wanari wanzao Fami buro ima mzee nga itaka yao Salimani nga isipuluao nyora ihe yao Fami mbadita urutao nsawe niranzao Najatie wa Al-Husaini watukuzi wao Yona sheo nga iji sao Arusi ribara nga isipuluao Al-Husaini na najati ritsamo sao Ewa wuna wanari wanzao Wasidi amdillahi wajua nesidi ali Afami wabahari furaha andula ya ali Famisha tuswali uluwa na uzikabili Al-Husaini wa ya msiha na jati jaramani Yona sheo unga iji sao Arusi ribara unga isi fulao Al-Husaini na najati ritsamo sao Ewa wuna wanari
Waluza urani se uzadi fami mifumuni Saweni wene zakaribode e fami bangani Uza ajuri merirande watike wizani Al Huseni kwe businde na jati thamani Yona she Watu kufuwa jamalifu Ajiwa ninje majezi na zifanonezi Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh Kama kawa idari juha heze nje mazahem zima jakume mtahana uhunda Na Al Huseni Sharif Hamad Ri Ruman loda hola bangwa Konsini mwuli wa Haji Ibrahim Mze Nanu wana hae Abdurrahman Jamali na Al-Hatibu Tahir wa Sayyid Abdallah Ni mrumishi wa hao Ali Ibrahim Mze Wanrumu harumalda hujituku fulinu Dahola mlinde Ikawa nrumia Ye Mze Al-Haj Mze Sharif Hamadi Konsini mwuli wa hawa na hae Muhammad Sadi Amini na Muhammad Saidi nani mwananya mwana ma Idams Riwerele va ujitukufu lini la jumana fumonzi Rijeri vaze mwana mtukufu Al Huseni Sharif Hamadi Rimbehu dahoni hae Ima katinda unia yo Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Ikao simze wa hangu shonde mze wa hatu soonzi Hanikao wakala nshukurie Leva ulini Ni beshele marahaba ni jo niambie ukaya hafungana na watu hakawa tukufu arudi afungana na watu tukufu kabange wao kubali wanengele faulini naongo wa besha marhaba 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 wasalamu alaykum wa rahmatullahi yauna shiu ngaiji sao arusibi bana ngai sifulao arusini na najati ritsamo sao ewa Yefami Muhammad Bakri sinari wanji Asuline jadi wakairi naribusuri Sina ulu wa ufahari fami mwegari Wana wanta kuja sururi narishagiri Yona sheo ngaiji sao Arusi ribara ngaisi fulao Aluseni na najatiri tsamu sao Ewa buna wanari wanzao Sipa ingu rengo ikira mwana mariyama Mubashiru siri mbara ya zidinehema Muhammadi la warara vodi sadama Husna ya iliji wa hasara na wakendobema Yona sheo ngaiji sao Arusiri bara ungaisi fulao Aluseni na najatiri tsamu sao Ewa muna wanari wanzao Walombudeno itandayani ndo waritanganya Wasadimani no wansaweni rihimi hanginya Afamiri jana no wanzani ezenza unanya Fulula mahabado ngadani kabatsi omenya Yona sheo ngaiji sao Arusi ribara ngaisi fulao Aluseni na najatiri tsamu sao Ewa buna wanari wanzao Na mwishili ya nejo wa baba mahabadia ima Mbame ya hanyu na saba uwe huma Ndurende ya nazuma hamba watikela Marengwe ya jumani la jumba ya kane alama Yona sheo ngaiji sao Arusi ribara
saba malizia kedira zejana karama mariti mimati ujakara ni wana wasuma zesufasa wana warangara ndizo ni matuma Nyeona sheo ngaiji sao arusi ribara ungai sifuwa gao arusi nina na jatiri tabu sao Nyeona sheo ngaiji sao arusi ribara ungai sifuwa gao arusi nina na jatiri tabu sao أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله ادخلوها بسلام بسم الله اللهم أنزل الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين وناقص أعداءك أعداء الدين في كل مكان وفي كل زمان اللهم ألف قلوبنا وقلوب المؤمنين في كل مكان وكل زمان اللهم اردنا في أوطاننا وحدود أرضنا خصوصا في المسجد الأقصى وفلسطين وسوريا وسوريا وليماليا ومالي وإفريقيا والميوت وحدود أرض المؤمنين عما في هذا اليوم في هذه الساعة في هذه الدقيقة إنك على كل شيء قدير ومكن أرضنا تمكينا ولا تجعلنا من الزلازل
والحريق والغريق والبراكين والشياطين والهروب. اللهم انزل علينا من بركات السماء وانزل من بركات الارض. اللهم اجعل دولتنا دولة عادلة في الجنة ولا تجعل دولتنا دولة ظالمة في النار. وأدوار المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. كنجي تكوفو ميل المبارك الطيبة فأقول وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يوكالي منزيما حسلام ونارو السلام يا هداني تمانا لهي شمال تدوري نكزنجي السلام يا بيلي تمانا لهي شمال تدوري نكزبان زانس السلام يا نارو يا هي افام يا بنهاروسي nane fami Abdullah mwenye taibu ikaundu ya diwaki kawa wanambia ni mambia ni ya ukaya lida hula kahuja lida hula bangwa wanamba ukaya yende hule na umi rogo miili nomrogo wambao husudiana nomrogo wambao fanya mina mmo ezo wambo tsinami sheya mbina mnajomdu akahenda mafunani hamda wakume akahambaze ndugoza hahe Amba sheba ni kahonde mina mwoka honde mruwa husudi. Shayo simenongo ya shunduwanzi. Aukawa shunduwanzi. Uwe hama shinka. Nishosho urewa nwajwa usamlewa. Shunduwanzi. Nishosho je majiwari ya lomba ni matindi. Ya uye utwenya nroga. Awage kwezi. Rihimi wanu hajani bundaru. Shejani boya hadani gela dhimoni tauleja pizu la sungi na hamnanga. Kasungu haka wangana nema na nyaha mnanga Amba sungu ye kadusi haye kadusi heza sikwa Awengele orimi ni shangiriye za tumane mtukufunze wa hatu alhaju shafu hamadi No dauni hali Awenge kezi Ye fami ya bana harusi tumabia nuka ne fami ya Abdullahi mwenye toibu Yiknane fami ya mwingari ya Chenon Suleman na Muroha Na Muhammad Musa mwingari Yefami gaju itendelwa ni Said Hassan Sharif. Yefami inu ya Hamadi Hali na Kanazamba. Doshi shaban rangu. Balance, balance, balance. Kule mnejo nao. Ikao wabaye waheleda hoyilo. Gabo Mzee wa hatu, mzee Sharif Hamadi wa Said Ali, Alhaji Ibrahim mzee. Nana wajahu, na kira mufti Said Abu Bakr bin Said Abdullah. Said Hassani Mwalimu. Abul Hassan Ahmed Abdullahi Mbeni. Said Swali Abdullahi France. Husaini Sheikh Sali Moroni Hamidu Muhammad Mshangaman Tuti Wajawu Ruwa Baba Muhammad Said Amin Idarus Abdullah Muhammad Sheikh Sababodun Commissaire Muhammad Said Ahmed Limachu Jawad Said Ahmed Sheikh Muhammad Shafi Abu Bakari France Abu Bakari Mzee Mwini Muhtari Muhammad Jalim Said Mumin Wajahu Ministri Kamal Souf Madi Mzee Ahmedi Hussein Muhammad Madi Vanatou Ali Yusuf France Saidi Said Bajor Itinkud Harbo Washili Muhammad Madi Vana juu. Nuwa jomba. Yusuf Ibura. Tayibu Said Abdullah. Mera Alimsa Sababodun. Sharifu Hamza. France. Dr. Adamu Misanihudi. Said Athman Said Hassan.
Obedila Sharif no Mustafa Abdu Vuna Vunya Bambao Mwini Alawi Vuna Badan Ahmed Said Hassan Ujula Helezina Lamazu Imabana Harusi Gabo Directeur Salahuddini Ikao Bwana Harusi Wajaungabo Docteur Sumudi Ibrahim Mbeni Mwana Watoroso Mohamed Said Idhadi Musa Habudumlini Ali Hassani Jimba Directeur Bana Heri Halidi Shomoni Mwini Baraka Abubakar France Abdurrahmani Bahsan Mohamed El Fatih Said Said Fadil CJ Omar Bahsan Vanajou Mohamed Hassan Alawi Sahali Quraysh Said Hassan Mohamed Jamal Wajahu Gabo Abdullah Said Hassan Mayot Mohamed Abdul Rahmani Moroni Mohamed Fidali Abdullah Abdul Rahmani Kwambani Ajelan Gurhan Misbahu Misbahu Manji Ali Kadalika Gabu Ali Abubakar Owana Madros Faridi Sheikh Masop Ali Said Seha Docteur Mbeshezi Zahaju Harmehambu Owana Madros Mbaye Sharif Zahaju Ensana Sha kama mjenua na halisi waja ute. Ukaze fasulu za mna tengwe nizi hamada na. Imadia handani kamrujo hamba. Imadia bili kamrujo heza noveshe. Imadia laru yelisani kenjena. Hete ngwe kamnipata makaranzima. Ikata matibe wa majo njaribu. Mtazi wa yaho wakasomo hiru. Shanga moja hao wa bahati shawa soma wa jena shioni. Sheikh Ali Babu Lafundi galisa wao leo ni kwame nanti. Karibu Muhammad Sedami. Leda ho ile wan room haruma leda ho la bangwa. Jimla. Shanga mdukuru. Na ni leda ho la tsaweni wa jabu. Omjua tsaweni. Ikawa room ya wajau haruma leda ho linu. Sina udukuru wan room. Wanrumia yembai wa hila hoilo alhaji Ibrahim Amse. Wanrumia waja wali kadhalika alhatibu Abdurrahman Jamal. Nana alhatibu Tahir Said Abdallah. Tahir Said Abdallah. Nani mjomba udovura gila masi. Mali Ibrahim Amse. Wawa tosha mtu kabeza sangu dogamu. Simambia nuka nano mjua nsa wenipi. Sha gamma mbio tsena wajawu. Au kamyezi mbujo jalia aguna mbio nukaya. Au kamala waka mbweza kilu wa Yusufu ni John. Yusufu ni John haka uniko wanahi wa siya hama ukaya. Ye mwane. E kamrungu loolo. Mduka dolo la naholiso na adhana na aru. Mduka do lima mdako lima. Mduka do funga wanzani na mnajube. Basi Al-Hussein Sharifu Amani hajua lenda huya kawjalole. Hawkamisha wadu na ufungu wa banu. Mwisha wadu na ufungu wa banu na wadhukuru banu. Sidhukuru Al-Haji Ibrahim Amze. Sidhukuru nano wa lulu wa nahe. Nano wa joba wa manahuni. Waze adhananda ruziki.
wabudi ha emana wi hala harma adanada au ka azalon imze chakwa ha badi nano wa nafu batsena wa jab abo se adanada ru sitim ha mema da hoy bayi abo wao wao ndo wabika usiru wao basi naudi wazaye mwanama doktor Yusuf Hamadi nane mwana mwa siri sone Yusuf Said yana harma ensambu de homtini sawe mbona chadi bwe mabande bishaje mahari Abdurrahman jabe ya mahari aya binti lhamsu ngungu dole ansala wonto bishaje mahari za wani kumba benze au kaya pale mana kapni mwanzo timiziwa tao kabala ni dahuli sona adana rao ya mahari yo beshala nemu nyie emu mchewaji abugele dahuli nuli timuze adana daru yode mane mahali beshalao na Abdurrahman Jamali baba kauri ulosu ya mahali ayo binti lhamsu oi mkukujo mjazahere kamye Zimbabwe enze 3 milio realizihui majana maranda ekimangaru hama 3 milio itijamu sisi majana maranda Eki Faransa yo 6000 euro. Mama tawfik ila. Le faulam baba mwiza baraka. Ngujo mjazahari kam kabenze dobe shali baba yanu. 1 million 700000 francs. Realisation na jana mararu na mengomine. Le faulam zate mwiza baraka. 1 million. Realisation na jana mararu. Le Josaminu, 1 million 100 000 francs. Réalisez ma jana maïli, ou Shirin. Et Kazem Bezitinzoa, Emi Tsele, 850 000. Réalisez ma jana, namé mon foukal. Le Pajaya, 150 000. Réalisez-vous mes gomirables. Nous nous tâchons ça. Maintenant, on peut se gêler. Et si gêler, gêler, ça va être 150 000. Réalisez-vous mes gomirables. Nous nous sommes gêler, gêler, batat. Yem namohoro, 50 000. Et Jimla, il n'a pas son arme, il y a 8 millions. Amdona Bekingazija, réalisez-vous ma gana koume, réalisez-vous ma gana maradaru, wa ma taufiki ila billahi wa salamu alaykum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa la aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa ala al-zalimin. Wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin, سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يزن بحرابي أن رضو الرو أما وانكيه ما طاب لكم من النساء وانكيه ما طاب لكم من النساء وانكوهم جبياني هرمان رواش وحنا سويفا بحيزة سويفا إيزو ميغو نميزو لواديني لواديني jatimize aya dewadin abange mnyezimbu hajalia rimi bamu haichindo shamila kamade namna razandi sa juzi juzi rionesa enamna ya hendo lainu kainundo la baraka hauka alhuseini wa baraka halole mana mzaha binti wa mze wa hatu mnyezimbu hawanika eneama ya dola na mahaba na wana Shale wa jamba mfanyo turu. Le turu ilobo mkwa hivyo enza hamba turu lijuho ni anaduni. Bala mtu andisaze nrongo hawa kabano mtu rengo hawa waranga. Alupese ina tunrenga hawa waranga. Munge njawahi nare salama mwe ama niseze ntosa za kisilamu. Rezote za honruwa mbebo nami assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwazi salimina. Rimrenge ni banu hama haba na nyanzo. Hawa rujua waka hizo nungaribili yazo. Hawa rujua waka mzee wa hatu mzee Sharif Ahmad. Enamna rungana na ina mzee wa hatu Ibrahim mzee. Walungana haunanya.
na maelewano na mwishiliano. Mwenyezi Mungu akamjua watanganya haruma neema ya sana neema ya dola. Sayyidina Abu Bakr Siddiq wakati aloze manahe ya mloza mtume, basi ambia mtume kwa jioni baada salati al-asr, hamtendela mtume amwambia ka ya Rasulullah, banu miuhanza miuhanza zeno ngopia sheza leo ntina zuhamba. Hama miuhanza kwa mtume ya Rasulullah, miuhanza heza ngopia sheza leo ntina zuhamba. Unahudoze mwanangu abange mse Ibrahim mse emahaba yahe na mse Sharifu Hamad nese nyanzo zahe anabani mwabie nikaya aa leo katina zuhamba. Na bani leo tigo handa mse Sharifu Hamad ya badia damu yahe utoso ni mwabrema mse leo tigo handa yone amu. Kwazi timi sobanu ni wangu, timi sobanu ni mala, timi sobanu ni inya, timi sobanu ni onro watukufu ilillahi ki watukufu wa madao. Chaka mjuni kalisharadhi baata njoka uduwa mbazi habari marama Omar wa Ibrahima mzengu njwa ntengelea wanu hauka elispi aloni wabano yanziha hausha shihaku ya boha andani garjani sa mze wa hatu alhaji Ibrahima mze nefami ya heyo ntipia ikawo ulu ya rila hikio wabano ya la hikio emananya mwanzani wahe mze wa hatu mze Sharifu Hamad bin Said Ali ikao ngurajei mwenye Bahsan bin Ahmed bin Abdallah Tuyuri ikao waudu waze warijuhu gababu mkwahebe nza wajau harumu wangu wazingizi ya mze watu Ibrahima mze basi na ikao dhul kubat Muhammad Uthman ikao unanyawahe leina mze Ibrahima mze luguanza ni wahe shawajau habali ya mwana wahe haja mtanganya na mwana odaho ni humu tena ya kuhuwa njezo unanye wahe na mzee Ibrahima mzee kasina eraisi wa ndani wa mahakama ikao wai ni mwana ma Juju Umar katambake liyo wa mwana ma wakari kantibanti mabati maharumaze hundi hapo mwana ma Juju Umar ikao mengoni mwandru ikao wachendela ndola inu hakangar chwaoka binti la arusi wai wa imru wa rongoza kimahkama abonge wa rwa kimahkama lazima wazi himili nasina waja huu raisi mzamani wa isha siwa shangazija Muhammad Abdul Wahab ikao hini waja huu hini raisi wa hema avoka wa henti ya hatu nasina granu tablo Ahmed ibn Amma harumam jimtukufu wa salimani Athmani wa Masmia ulo harmeti ya Faranta shazenu wa zidungu zidungu wa hauku hauna nyawahe wa kawali mana nyawa mzee wa hatu Ibrahima mzee kumjini Salman batina uli waza ya fami ya tzaweni ya Dawud ni fami mbangani ya telewa ni azol waziru sabik Yusuf Saitwale na Muhammad Sule Muhammad Sule Ibrahim la Ibrahim Yusuf Fatuk. Dr. Ibrahim Yusuf. Uthmani Mrabili. Dr. Wajau Dr. Uthmani Mrabili harmam jimtuku funjwezi wa hatu warmeti ya chandraya na lungi wa tuji. Nangasina emana ma ikao si ereka upara na situ amba ayu hasada. Mwanama Sayyid Hashim. Sayyid Hashim Muhammad Mwinyi humjini mtukufu wa tuji. Gasina mjomba ulo zobanu Ibrahima Ali mzee Ali Ibrahima mzee gasina wajau Muhammad Ibrahima mzee gasina Abdullahi Yusuf na Muhammad Tawfiq Ibanaju yabo ngamjohu isamihi hauka ngamjohu wakati ngabo ikao ijobkini akarja wakungu wa wakti ukada uriwani waza shawongo achiwa kwa nchi yao harma waze watu kufura wakumbwago haukawa nguwe kumbwa ze mbawa ya bwa kwa kumbwa ze mbawa kwezi richa harma ndoda nitsengeli abanu basi emana hatu Ali Hussein banu harambi ya ukaya haribanu hakauha hakauha hatu hutungu hahe ya mri juhu shamri wenza ndoda hachawu nguwe njida hawari holo
wambani atunga hawe manari honde bahara salamu atengweri wawo waishia na kwa jangra ya mu shaomba likubali urinole kwa mtunga babu watu daho ni unu vanuka ujaude ni ziriba bayana Huseini haka ujaude ni ziriba kwa daho ni matu bayamze ibranamze haka humjibu hamambia ukaa vanuti nyamate de mililani tishirabu tiribi similati tambuza tiburu tihama jankawe tendeti unrufumba na hanale zirikinaza nanda bora umura bwana Huseini vanuka ujaude kinaza kwasi ramba inu neama ramba linu turu hamade na mnara zamba juzi na turu bala wana harusi wa ile mrumsha ahe ramba wani kwa neama hajuto kubaki ya ndele nendo la ahe ya kisilamu nena mna mnyezi nga wafiki shamba mwantu wafanya turu na turu ligumulo ni mzima mingoni mema zina kubu wa hemtinu na ijiba nanga kao wazayewe kwa mwengu nguwa wamba na ijiba shara basi amba echezili nuturu na turu kamrende wakali wano legonana libakizi kusini baturu mrule rende umati turu mrule rende ule menguli wane ne kamrende wakatujua mwena nanzia mbujiba kusuju shali inu ila hatuli inu ala Huseini nguli juo na ala Huseini nguli dungo inde mana kwa waze wahe wa mkana tiza ili wa mwene seturu ya jetengweni ule menguzi juo kwezi watukufu bala mbaitambe haka utuwa wasuye wasuye uunga muazimo ni unike emanama manashi wangu ala Huseini baraka wende mana wa mwantari wa mbaitambe hende hamambia uka vantanza nlole tisati junjiliaza nongo pia shabakile lefungwe la hokwezi mbaitambe habange kanti Emo lolo nako, hamambe hiyo ya dola. Hamba ngeishi ya bantu unikele fungula hangu. Hamba murudhuni ya bumana ngono daoni hiyo. Kwa daoni hiyo hamilangu miili. Omzima ubala kujaparo ubulwa. Omzima ubula kujaparo ubalwa. Baso wabala utiparo ubuwa wabula utiparo ubaya. Kwa da mwana ambaka hukwezi njailewa. Ujisama kalima. Hamba njailewa. Basi mba itamba hamambia. Koda huni honda wa iho, sawa sawa ni malaho ya hatu sonti pia, watu haze mbineze njema. Bahize mizo da huni iho, wado mlangu wa baro utiparondo wante uzamba. Ama ze njema zo da huni iho, wado mlangu wa baro utiparomba atoka juma uzamba. Basinga kutoka ala Huseini, ala Huseini wa baraka woi o wasu ya wamba itangu wa haurengi. Ama nge abduni kawasi wa wasai. Wasionjo unika uo tena ya wamba timba itambwe shaonduwe juhu utomba mba itambwe ya wamba shaonduwe uka wamba kabula neona na mfungu wa banu wamba neona na paru mfungu wa juzi wamba atumani mlego kumjini wela mitamu haka usuye mana hapambia uka he mane ekamu uka ubo mana utikeja pindo la shu utikeja pindo la ta utikeja pindo la uzini atari bailo ni azine tolilata ekango zini ekango ngoyishibo mwana utike jantidawe ya shuhuli baini ya kante shuli ya isa tunda zaru sheka mwaka ubo mwana kaja mwa na mnanasi hauka mwa na mnanasi yenko oyo mbeu entayo mbeu ehari siyo zantizi na sukari kwezi shuli ya manda inu zinu mnyezi mgu haiumbia haumbuka inu riziki na riziki kama mnyezi mgu haumbia wangu yako kerosha mtu basi mbaitambwe haka uswifu rongo nyitukufu za riziki ya madezi hazisifu harumenya duyahe ya mbao hemja wa mungu hauka walai nisa wanruwa humbo mbaitambwe wanutudwa bele puhori wanu mbaitambwe hambazi nji le puhori yonzima mengo ni mwe zinyaruza mbaitambwe basi inu haka usifu mnyezi mbusupahana huwa taala yaone seze nchila zahe harumanya duinu hambaka hemja wa mgue hemja wa mgue kunjilo ni dalili wadotu wa keurendo timruaji Allahu wahidu kajaja na mfano
Allahu wahid kana wabili mahe hajanza hajihuluku kana mwana hajeve samatu yangu abada nika umoro emja wangwe kutiloni dalili wajongo uchu wakibure mwati mwachi kunjilwa entumewo kunjilwa entumingulikwa hujanwe wahari hatuhuye mitone enirerei upia kunjilwa esari kuhende na uwala yembeu rende na tango baba kikikima mwana ezione masaha zime sawa sawa kunjilwa ni mja wa mungwe kunjilwa ni dalili wajwaka yore mtingote enyaminu ngeo na mistiri shiri na mfukari shamjwa gandoka radinje ya misu ba ngeo na mistiri mingu miraru na miraru gandoka radinje harumu mingu miraru na mweja basi mba itambu haja hata hawa hakahonesa emana ya riziki hamba ukaya rana mli ra uombe randovura ngamia zonti hazihuluku kazi kwa samlisu basi wana hatu wanua hili mnyezi mbasa wa huluku wa zanga nyo kwa lukaro kwa samlisu kwezi watu kufu na mjombe ya emana hatu wainua majamu harumale fula salama tikatili fungwa mbami tuzibali basi fula salama hakaombe mwana hemba itangwe waka urezwe kiemba ya ufaume ukabirisha wa ikoni ili ya chubali wa ya mdo shangani kwa mbali la wa shili ya rume iho baitangwe harumuma hami kwa mitana mitangu tulo shangabe ni tulo kadafito kawe harumuma haminji baitangwe harumuma ya ziyama hami kwa mitana mitangu basi mzaze majamu hainu ya kaumombe hamba kajembe umu inyina imela pimba kajembe umu inyina imela pimba bayi yodo na mea na vuna shihwi na vuna jana na jaza hiranzi na jaza hiranzi emka ja zidawe utinjiri majindani ukeja mfumba utiruani maso utiruani maso ukeja mfumba maloya tiurwe ukeja hiba angatisoni uranzi kwezi watukufu kabwezi njiza hamba hauka kabla necha kimizi makalima hangu wangu ala arus woi woi tizamba juzi buka woi mdwa mararu hauka tionesaka mdwa mararu demweza mdwa mararu wademweza mbaba demweza mjomba demweza mwanamma nyezi mwacha aliyaka kiki arusu woi wangu sidi tionesa juzi ya mzuri nizambi vanu shere watu ndabati wakijaba kabala hata arume Qur'an irambilo mramara rude mwenza mwara hauka haruma surati Maryam rionese sinahambe kiswa haruma surati Maryam rionese wa haruma aya ya 28 wakati Maryam ya jirwane hamili na kataparololo dakwaka mramara kataparololo basi nyazi mga hamnike hamili wakati ila sisuwane shukoza guza wakati ila wananya wakati wa mhimilia wanuzaha wa mhimilia wa shangaya ufanya basi wamwambia hiti wajaha nwe aya njoka hiku mwabande aya 28 ya masurati Maryam ya ukhta Harun hewa mwana mshuwa Haruna akwa kumbu mwana mahe makana abu kimra asaw in mbabaho kataka mrumwe hii yesi nito biaza nanda ku akwa kumbu mbaba wa makana ti umu kibakhia wala mtazaho kataka mru wa madaganya akwa kumbu mbara emikonti ya hatu ya kimi ila sikardo kumbu mrumzade tengwe nini ya wori renge mjomba renge badala ya mzaze si ufungwa mbaba na mjomba ni mwana mma ya wakarachatani kwezi endola inu ndola ya baraka haukandola atanganya wangu wanisa mahaba na mwishiliano na nzizama dola ikao iwashiwa ibahwa na rongozi nji hauka ibahwa hamade na mna na haba mahaba na mwishiliano na nyanzi basi emana woi anapesa inyo baraka woi weye chongri wa jamali wa pimba bawa wa mrishalesi uwa timri usisi nravu ubashi ya mivu usisi nravu uyeneza nravu ubashi ya mivuni urovu wa na mainguna uhonre uroju wa kalikalina utengede bawa wa mri shado wenze marunda ya nzao anapesa inyo baraka kwezi zenya suya njoho nikabanu amjoho nikawa suya ikawo gamjoka yuwa mtu hunikashango ujuhu harumemba mula mahi wako wahe dunia
كان عالم كاو هكاو جوليها انا محمد متولي الشعراوي وانت يا مصر بس يا سوكي كاو بالي مانا هند يا ملوزي وبرو خالد محمد متولي الشعراوي واتنجي لابو انت هم زنغارو مهون هم بامونو كو واسمي وهم امورو دنيا مغدو دهوني هو امزادون دو مغاري هو وين ام بابا ين ام جوبا ين ام انا ماه زيتو مانا يزو زون دارو مغدو وزيرنجي وكازيتو مانا يعني نادو مرومي kaudi mrumari mwado wati nyarezo mana ya mbaba ukani mahaba ya mbaba ni mwana ahi mwana mshi mwado wati nyare ujusuri wa mjomba ya kukufanya ujusuri wa ahi usoni mwana mwana mshuari mwado wati nyare ya atfi ya mwana mungu ni mwana mshuari uzingarezo zondaru utanganye mkuu nado mrume ukeode mruma ahe abo ngodwa tsanganye zizo ndaru utsanganye abangala kuseni ngamjokara njoka tjo down hunu emana leo ya tsanganye ulemengo wanduwa je wafanye ntema amadezi na fuwa amadezi daba kazi sifa hizo zo tipi hazinga mashallah sifa hizo hazingara dari sifa ulongo kwezi amadi namna rahamba Mwenyezi Mungu tuchangia dola ni kwa baraka utukufu marjili ya banu na mzee wa hatu emahaba Nesenyanzo maribelia, rizibahara Zewa hatu, Ibrahima mzee Nuandwa msingiza pia Wanambia ni mwambieni ukaya Wabahara zenyanzo Wabahare mahaba Wabahare manawoi Nane fulusu nedhahabu marualia ribahara Aukawala, yoli atende Akarambilo almalu walbanuna zina tulahayati dunia Apange kwezi Nyezi nguju jale ndola ikwe ndola baraka Izidi mwelewano Izidi mwishiliano Na wana wabaraka Wajouri fai Warjibize mato Warjibize munduniani Inshallah Barakallahu alaikuma Wafinkuma Wa asaadakuma Wa akharajamikuma alkathiru tuwayib Wasalamu wa alaikum Wa rahmatuhu wa barakatuhu اللهم تقبل دعانا ولا تغير بها وجوهنا يا إله العالمين ويا خير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله العالمين كبات Sasha!
Bajé, ça va? Thank you.
Assalamu alaikum.
donde tosa ya Kiislamu ya uongoza maslamu hanadai mimi sirumwa banu eleda hojitukufu doha Ibrahim mzee nije ni mareni ezari ya hayu ni wanuza Al Husaini Baraka marere ya zene ya manjema haukaisha handani ndo wana na mwishinizano na hanzana haku haku mwujo rja ilia ya hunde na wana wane wana wa sheha ina usipia zene siniki wa mahaba na nyanzo siniki wa mfari yo na ujiza jamu uko nyi ujiza haku haku ijenizo harumale da huruhanduza Al Husein nina kwa hii rohumeni ya hero husheni ya hii jamuko vahe haja mahala ni mokungari mwanzao na humbanga asonzi pia rohano wachati rohano wababa rohano ashen koi ya gari mwanzao rondo haki asijema na uboshi ya maraba na humshukuri yani haku haku heza nongo marifanyi yazu nge eka mruha nikiwa nongo mruzi koshe la maraba garibesho maraba ngarizi shukuri yao na humnikani zeto saza mpasani nikiwa vya msumengu mirandaru mapesa taya anu desari ya mwa nashe wa Al Husaini Manga mezazinu mwa msi wa hezi uza hezari gari shukuri yao na uveshe ya marahada na ujiwi wa sarjuwa uka ya matalini kwa jajori ratiene tanzi ya hae kwa hiyo mwenye wa kushenu wa salamu alaikum mwisa umenda kuli Nacho. Marahabana hasana marahaba kumu ngaru shukuri ya umara alf ngaru mwanzaoni ngaru jomu mwanzani nasikara na uparo nantu mwanzani buwa bangu zimi saba nenda ula aduza Al Husaini liheri yogu yo rume ni hayo roshe ni hao wanti pia wala haru mazem bebe na bebe za henga zija wanti pia watanga nisha unahon la handu za Al Husaini na mbe sharif wanro wanti pia wanabe ani mabe nukaya marahaba menji mwa unatoma yao kamu ishale sharnali heza vanu Ibrahim mze hamfanya atera ngutabushio amke wa wanti pia kaondo araba wana shalu kuseno jada huni mumu wanti pia nzuvu wa mzima dzina wanti pia rwala swahili rwalo mashiriki rwala kiburani rwalo maharibi wanti pia hakufa mimi mwenye taibu yoyoke nesa esa mimi ngari yoyoke wazi amka kwa wanti pia wana bali mwebe nukaya marhaba menji wa unatama ukal Husaini hachada honi lenza waru na kuyajaru malida hula bangwa ya wabu mwahi lenza ngutokaya ngena wazate wampishia ngena wazimeji wa mwoneshea ngena wababa mrongo zanro na wajomba umfaria abu ngebali ya abu wa wanro wanamba nikoni marahaba ya hanyu vanulinda hula la mijimili haukanga sijaka urongo wa wambale kola urango saweni Nana de Gigi Lomjuan Zaweni, Nana Nana
kazi jata nyaba miti ita usawo mana na jato Ibrahim mzee wandu wanana bali mabenu kaya marahaba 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 ngaru shukuri yao nangude masu ya leo mnyezu mungu mta wanabili ni wanawashe wakanyina mungu kwa leo mungu wakena haidi na baraka uhazahi mnyezu mungu sika urongo vanu antakendo haduzal huseini na mbe sharifu na mbabaja natani na wadunga wonti pia pia na mnyibaraka na wopi.